Secretary General of the Malindi District Cultural Association, Joseph Mwaranfu, said the addictive stimulant that has been banned by four coastal governors had negatively affected the mental health of consumers. Hence, it should be banned across the country. Hapo pwani tuna tabu tayari ya madawa. Tuna tabu ya madawa ya kulevya ambayo ni munga unaletwa hapa. Tuna shida ya bangi watoto wetu, na sasa tunaletewa mgoka na miraa. Inakuwa ni kitu ambacho wanakuwa kwa Kiingereza wanaitwa zombie. Wanakuwa ni watu ambao hawana katika maisha, hakuna chochote tutapata kutoka kwa watoto. Kwa hivyo tunakataa na tunasema hatutaki. Kama wanakwenda kotini, kama watakwenda wapi, sisi hatuna haja na huo na hayo madawa. Ndio imeleta mambo mengi ya hiyo madawa ya kulevya na hiyo migoka na hiyo pombe wanachanganya wakila, hawajui mwanadamu tena ni nini. Kazi yao ni kuua, kumaliza. Hana ndugu, hana baba, hana mama, yote kwake ni mnyama. Watu wa Embu hawezi kuona huku watoto wetu wako vipi, ama tunakataa kwa sababu gani? Watu wa Mlima Kenya hawezi kuona huku yale madhara yaliyoko kuhusu watoto wetu, ndio maana tunakataa. Hawajui, wanajua mirai kiletwa ni pesa zinarudi. Lakini je, pesa zile zikiwa zinadhuru huku kwetu, tutaenda sisi tuangalie nani atakuwa anaharibikiwa? Vijana wetu wameathirika na mgoka. Kuna muda ambao umeweza kutumika. Kufikia hata saa hizi vijana wetu hawana nguvu. Utakuta wamekimbia jamii zao. Hili si jambo ambalo ni la mzaha.